ええわ。Mama bora ni yule ambaye likitokea tatizo kwa mtoto, huanza kushiriki yeye kwanza. Baada ya hapo ndio umwambia baba mwenye majukumu mengine. Lakini nisikukomaze. Inatakiwa uamini kwamba uongo kisimo sana ndio unakuwa ukweli. Batani. Wewe nenda nyumbani. Mimi acha niendelee kuwa nao. Ah, mpe tu hivi vitu nifike nyumbani. Hebu mpige huyo mabwanga tujue hizo bia zinakuja uwaziji. Yeah. Wewe kiboko mara hii. Sasa je, atuletee kwanza mengine yafuate. Hebu mteweze na wewe bwana. Ah. Huyo mwanangu anayeuza yule mama yako. Eh, huyo hapo mama, ila mimi sikai hapa. Mimi nakaa kule bondeni. Ah. Basi poa mwanangu, mimi na wewe tushakuwa marafiki. So nilikuwa na rosto tu mimi nakuibukia. Wewe si unajua mimi siwezi kupajua hapa. Wewe usijali, hapa kila mtu anapajua. Atakuleta. Uliza kwa mama rosto kishundu. Haya mambo haya, muda mwingine kujua kila mtu haipendezi. Kwa sababu haya mavazi sisi yanatuponza. Alafu mimi mwenyewe hata wewe nimeshangaa, ukuoji wala nini. Lakini wangekuwa watu wengine mimi wangejua polisi. Sema hilo nao neno. Umeona? Sisi wengine tunafanya kazi kwa Waarabu. Kwa hizi ni kama sali za kazi tu. Hata mimi naona maigizo mengi mpaka mmezoea. Haina noma mwana. Poa poa babu. Poa poa. Baridi mwanangu bwana. Poa poa mwana. Ndugu yangu nikwambie, hapa tukifanya masiara abaki mtu nikwambie atateketea mmoja mmoja. We kwa unataka kuniambia hii shughuli ndio kwanza inaanza kuwa shughuli mafamasi shughuli ndio kwanza inaanza? Mimi nakwambia, maana huyo jero toka jana ananisumbua, yani gari yake anavyohitaji. Mabonga vipi kuhusu Mbona unataka kuyamwaga sasa wakati tuliongea vizuri? Au ushazindua kwa ile demo mlongozana? Wewe. Unajua kabisa hapa tuko katika matatizo.
alafu unakuja kuniletea habari zako za starehe hapa. Huo mzigo wako utakwenda kunipa mjini. Na zile bia je? Wewe mbona unakuwa mkorofi? Swala la bia hapo umeona wapi baba? Staki. Yaani mwanangu, hayo matatizo nayo yanonikuta hapa. Yaani mimi wakati naenda kumomba gari jelo, nikajua gari ya kwake. Kumbe bwana kakaake na wewe kakaake ndo anamtesa kisha basi kila dakika simu ya jelo inaingia. Kila muda. Sasa sijui tunatoka toka vipi. Mzimie simu. Chukua simu, zima simu. Wewe si mtoto wa mjini, mzimie simu tuondoke. Nimekwambia kwamba nimekosa maana halisi ya keki. Hivyo sihitaji kitumike kitu kwenye ukoo wangu ambacho hakina maana halisi ya tukio. Mtamu, ukiachilia mbali dini, kitu kingine unachotakiwa kuheshimu ni mila. Ninachoamini mimi ni kwamba keki inafananishwa na ndoa. Wabunifu wa kilwaji hiki walikupa na maana kwamba ukiolewa na ukasherekea kwa kula keki, basi ndoa hiyo itapotea kama jinsi utamu wa keki unavyopotea mdomoni. Hapa keki inasimama kama kiapo. Na hii kwa sababu keki inaliwa mara moja tu kwenye sherehe. Vivyo hivyo na ndoa inafungwa mara moja tu. Lakini mjomba, haya mambo ni ya wakati wetu. Wewe unawezaje kuchanganua? Ni kweli kabisa. Lakini ukweli utabaki kwamba kutoweza kutaga hakunizui mimi kuyatambua mayai. Tizama umri wangu, hai hai genda ulole mwali. Hifadhi busara zangu, hai hai genda ulole mwali. Chukua na isa yangu, hai hai genda ulole mwali. Keki simari kitu mwanangu, hai hai genda ulole mwali. Sheba, sheba. Mbona umerudi peke yako? Nadhani wako njiani saa hizi wanarudi. Mimi nimeona si vizuri kuwaacha mkiwa wenyewe hapa. Nao warudi bana. Tokea muda huo. Alafu samani kaka. Unajua mimi kuna kitu kimoja sijakielewa kabisa. Hivi vile vitu hivyo kupatia vimekwenda wapi? Aha. Vile mzee Mbinga amevikataa na akanipa zile saa. Sasa tuseme huo ndio ushirikina ama ni nini? Hapana. Yule sisi ni mzee wetu na amenielea mimi na mtamu. Hawezi kufanya kitu kama hicho. Vipi, mbona wewe umejitenga peke yako? Unajua mimi sio shabiki wa vile ninavitumia wenzangu. Mimi nina vitu vyangu ambavyo ninavipenda. No. Kweli unachokifikiria sicho unachokidhani. Kwa nini? Ah, yani kutokana na hiyo kazi yako. Mimi nilidhani kwamba wewe ndio utakuwa mfuasi mzuri wa pombe kuliko watu wengine hapa. Hapana. Kila mtu na starehe zake. Kamanda kanteka chura, shangingi na watonya. Acha nipururu wa nyota, siwezi kwa tajeshi na jona. Ana majanga zaidi ya sinura, akenda muzika goma. Akitatuka na mshona, kwa chenga za Messi Maradona. Hivi ni wabara mawapwani, mimana na paga. Mimi, sijaharibu ndoa yenu baada ya harusi kupita. Isipokuwa mimi nahitaji ndoa yenu iwe imara zaidi. Labda leo ngoja niwape umuhimu wa saa kuwa bora zaidi kuliko keki. Hiyo saa itakukumbusha wewe pindi mumeo akichelewa kurudi.
alkadhalika na wewe, hiyo saa itakukumbusha pindi mkeo akichelewa kurudi. Nadhani sasa naona mnavozidi kupata picha sasa kuhusiana na umuhimu wa saa kuwa bora zaidi kuliko keki. Mimi nakuelewa mjomba. Nikwambie kitu mtamu. Mpende sana mumeo. Na wewe pesa, kabla ya kumpenda mkeo, kwanza jifunze kumheshimu. Kwa nini? Ukimheshimu, utampenda zaidi mkeo kuliko ndoa. Lakini ukiipenda ndoa, ipo siku utamuacha mkeo kwa sababu ya ndoa nyingine. Mimi najua mnakwenda katika jiji ambalo kumpata mpenzi si shida. Shida ni kumpata mpenzi wako. Dodola, ukimaliza itaji lako njoo hapa. Imekuwaje kwani? Mbona mkalika kiwembe? Kukaa tu unaanza shida. Wewe mabwanga vipi? Naona umenifuata hapa wakati mimi ni ex wako wewe. Nalijua hilo. Hayo mambo ya ex ni huko mjini. Hapa tupo ugenini. Lolote linaweza kutokea. Sio shida. Upo. Ulikuwa unasemaje? Sasa hapo ndo maswali ya kiume. Unatakiwa kuniuliza mtoto wa kike. Mimi nilikuwa nataka nijue kimekusibu nini? Mbona upo mnyonge? Tangia umerudi hapa. Unanichokonoa. Shole unanichokonyoa. Mimi sitaki. Oho. Wewe sasa unaoleta yeye ni ushamba mabwanga. Unaleta asili kipindi cha baridi. Wewe vipi? Mtazame kwanza. Hata upendezi kwa taarifa yako. Ufanye ufupi ule kaa ndoa mwajala. Hizo starehe zenu nyingine ni kero kwa watu. Jisikilize kwanza unachoongea. Choo sikile kule. Wewe unakuja hapo. Unaogopa nini kule chooni? Mpaka unataka kukalaisha watu. Mkalaisha nani bwana? Wacha kujiona huko sawa wakati unafanya dhambi wa kujificha. Wewe nani kakwambia bange dhambi? Eh? Dhambi hiyo mipombe yenu mnaokunywa mpaka nataka kukueusha. Pombe zambi mbinguni. Iyo iyo mibangi. Zambi duniani na malaika wake ni polisi. Hapo kukamata, azabu kali. Iyo mimi pombe wala. Nakaa kiti kimoja na malaika wa bangi. Tunakula vitu vyetu. Tena mbele ya gereza. Boya wewe. Wewe jidanganye tu. Mimi najidanganya? Wewe uone. Sasa, mimi napiga simu polisi. Na wapiga simu kwa Mungu. Ili kila mmoja aje kuhukumiwa kwa dhambi yake. Basi Dondola. Wewe nenda kapumzike. Usitaki kukupa faida watu bwana. Sasa je. Boya. Watu wengine wadwanzi, mnaanza kuleta udwanzi wenu sasa hizi. Haya, muwe na usiku mwema. Nawe pia mjomba.
tangu muda huo uko hapa. Nakwambia, sijui wewe Bashasha na matatizo gani humo chooni. Bashasha. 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 Kisimari kitu mwanangu.